E bwana, karibu sana kwenye channel yetu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza ukalike ama unaweza ukacomment. Sasa leo nimekuja kujibu maswali ambayo watu wengi wamejiuliza ama maswali watu wengi ambayo wameniuliza. Kitu cha kwanza ni je, unaweza ukapata fedha online? Jibu ni kwamba unaweza ukapata kweli fedha online. Isipokuwa sasa unahitajika utafute website ambayo inaweza ikakupa pesa. Kuna website ambazo nyingine haziwezi zikakupa pesa na kuna website nyingine ambazo zinaweza zikakupa pesa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kabla hujaingia katika ile website, cha kwanza inabidi ufanyie utafiti ili mradi ufahamu ni jinsi gani unaweza kupata fedha. Sasa kitu ambacho ninachokifanya katika channel yangu ni kuhusiana na website ambazo kupata pesa. Kwanza naangalia payment, kwa sababu Tanzania issue ya payment imekuwa ni ngumu kidogo, na maana watu wengi hawezi kupata fedha. Kwa hiyo naangalia issue ya payment. Watu watapataje pesa kupitia Tanzania, kupitia ile kupitia hii nchi ya Tanzania utapataje fedha? Kwa hiyo naangalia payment ambayo ipo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nikishaligundua hilo, ndipo naifanyia mapitio ile website, naielezea website hii unaweza ukalipa, website hii unaweza ukapata pesa. Na ninapozungumzia ile website, kwanza nazungumzia kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawa anahitaji kupata pesa online, lakini website za kupata pesa hazijui, na labda wenda akizijua zile website, basi moja kwa moja ataweza kupata pesa. Kwa hiyo sasa ninapoikuta ile website na kuweza kuifanyia review, mwana kuipitia, ila maana mtu asiyejua kabisa kama kuna website ambayo unaweza kupata fedha anakuwa naifahamu. Na mimi pia ninapo review nampa na payment, namuonyesha na payment, kwa bwana payment na website hii unapata pesa kupitia payment fulani, payment fulani, payment fulani. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa uangalie, je, zile payment kwanza utaziweza? Ndio kitu cha kwanza ambacho nachodili na mimi katika hii website. Na kama nilishasemaga kwamba kuna website ambazo fake, kuna website ambazo ziko original. Na siku zote website ambazo ziko original kwanza zinajulikana. Kwenye issue ya payment kwanza utakuta payment ambayo iko vizuri, utajua kabisa kwamba hii website iko vizuri. Lakini website ambazo ziko vizuri, maana wanakuambia bwana sijui ukishakamilisha kiasi fulani, hata payment yenyewe wakuonyesha kwamba wanalipa kupitia nini, website zile ni nyingi. Na pia online unaweza kupata fedha kupitia mambo mengi sana, inategemea na jinsi gani wewe ulivyojipanga. Unaweza kupata fedha, unaweza kupata fedha Instagram, unaweza kupata fedha Facebook, unaweza kupata fedha TikTok, unaweza kupata pesa YouTube, unaweza kupata pesa kwenye blog, unaweza kupata fedha kwenye website, unaweza kupata fedha kupitia survey, unaweza kupata fedha kuangalia video, unaweza kupata fedha kwa kutangaza matangazo ya watu, unaweza kupata fedha kwa affiliate marketing, unaweza kupata pesa kwa mambo mengi sana mtandaoni, unaweza kupata fedha. Inategemea na wewe ni kitu gani ambacho umewekeza ama ni kitu gani ambacho unakifahamu katika hii issue ya mitandao. Kwa hiyo leo nimekuja kujibu swali. Na swali jingine kwamba inapotokea mtu ananifuata labda private kuja kuniuliza ni jinsi gani unaweza kupata fedha. Ukweli kwenye hii channel, kwanza ninapopakia zile video, kwanza na kuelezea vitu vyote ambavyo viko katika ile website ambayo naielezea. Alafu na lengo kutengeneza video na kuipaste kwenye hii channel, ina maana kwanza watu wengi wanakuwa wanaangalia kwa wakati mmoja kuliko mtu nikiwa namuelekeza mmoja mmoja, kwa sababu kama watu wanakuja kumi na lile somo ni ndefu, inaweza kachukua kutwa mzima nikawa nafundisha lile somo. Kwa ina maana sasa kuna uwezekano mkubwa wa kuto kufanya mambo mengine, nikawa sasa naelezea kile kitu, mwisho wa siku tunamwagikana. Yaani sawa sawa shuleni mwalimu kumfundisha mwanafunzi mmoja mmoja na kufundisha darasa mzima, anapata urahisi anapofundisha darasa mzima. Kwa hiyo na ndio maana anachukua hizi video naziweka kwenye YouTube channel, ili mradi kama mtu kuzitazama awepo anajifunza kupitia YouTube channel. Lakini ukishanifuata inbox, bado nitakwambia vile vile ambavyo nilivyokuambia kwenye YouTube channel, nitakwambia hivyo, sipokuwa labda kuna mambo mengine kidogo ambayo nahitaji nikuongezee. Lakini unaponifuata inbox hapo, unapokutana inbox labda WhatsApp kuzungumza, unakuja unaniambia kwamba nataka unifundishe, unaona, nataka unifundishe jinsi ya kupata pesa online, wakati tayari YouTube nishakuelezea jinsi ya kukufunza jinsi gani unaweza kupata fedha online. Kwa hiyo unaponifuata unaniambia nikufundishe jinsi ya kufanya, baada ya kusema kwamba bwana nimekuja nimekwama na tatizo moja ama mawili, naomba nisaidie kipande fulani, mimi naweza kwambia bwana nakijua hicho kipande ama sikijui. Lakini unaposema nianze kukufundisha mwanzo mwisho, I say hizi website zina mambo mengi sana, website zina mambo mengi. Hata mimi namfanyia review kuna mambo mengine ambayo siyafanyi. Kwa mfano unavyosema website nyingi sana, kwa mfano unavyofanya survey, yani website nyingi sana ambazo unazitumia, kuna sehemu moja ambayo unaweza ukapata pesa pia, sehemu ya kuchukua linki na kupita unatazama kusambaza ile linki ya website.
ile sehemu karibia nchi nyingi sana ipo. Kwa hiyo unakuza kwanza, unakuza fans wa ile website, unapata pesa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Mambo mengine natakiwa ujifunze wewe mwenyewe, uangalie ni jinsi gani hapa napita, hapa napita. Na mimi nishaelezea, nishasisitiza kuna website ambayo iko legit kabisa. Nishasisitiza huko ni jinsi gani ya kunaniliu, na nikawa naelekeza bwana hapa unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa hiyo hayo ndio maswali ambayo watu wameniuliza na nimeweza kuyajibu, ni jinsi gani unaweza kupata fedha online na pia ni jinsi gani kuhusiana na elimu. Elimu unatakiwa kujifunza mwenyewe, unachotakiwa ni kufahamu lugha. Na nishaelezea ni jinsi gani unaweza kubadili lugha ya Kiingereza kuja lugha ya Kiswahili. Nishaikuelezea. Kwa hiyo kuna uwezekano wewe ukao una copy yale maandishi, ukao unabadilisha, ukao unafahamu wameelezea nini. Fanya utafiti kabla kujiunga katika website ambayo unahitaji kupata fedha. Asante sana.